ahadi za mheshimiwa rais kwamba itatengenezwa barabara hii kuanzia mwezi wa 10, lakini hadi leo tunaona anamalizia muda wake rais na bado barabara yetu haijaulizwa kitu chochote, na tulitegemea kwamba kwa ahadi alizozieleza katika barabara ya Chokocho alizoelezea akaeleza kama alivyoeleza, lakini barabara hii hakuitaja. Sasa hapa tumepata mshtuko mkubwa, sijui tufanye nini. Ziaje usumbufu gani ambao mmekuwa mkipata barabara hii hasa wakati huu kiangazi, lakini wakati wa mvua inakuwaje? Wakati wa mvua barabara yetu kwa kweli huwa haipitiki kwa sababu ni mbovu kupindukia, na inabidi mpaka magari tunalaza ukutini, tunashindwa kutoa huduma katika maeneo ya vijiji vya Matele, Chwale na Kekewani. Sasa unafikiri labda kama nini kingefanyika angalau mngeweza kufika? Tungekuwa tuiomba serikali ituangalie kwa kina, kwa sababu kuna vipindi hivi vya mvua ambapo kuna kama mfano mama wajawazito, wale wagonjwa, inabidi tubebe kwa vitanda, turudie mambo ya kizamani. Kwa hiyo tungeiomba serikali na sisi ikatuangalia kwa jicho la huruma hasa kwa kweli, kwa sababu kwa kweli tunasumbuka sana. Sasa serikali hala ingetufanyia mpango na sisi barabara yetu ikatengenezwa kwa katika viwango cha kawaida. Wananchi kila siku wanatulalamikia, jamani barabara hii kwa nini? Na hadi rais alitoa 2010, lakini hadi hii leo hii barabara ni ngumu, haipitiki mashimo. Kwa hivyo tunamuomba mheshimiwa rais na ifikirie hii barabara. Wananchi wetu wa Matele, Kekewani wana kilio kikubwa, na ahadi yake aliisema 2010, na tuwategemea kashukuru 2020 anamaliza muda wake. Kwa hivyo tushakuwa na wasiwasi. Tunamuomba mheshimiwa rais kwa jicho la huruma tuonele huruma wananchi wa eneo hili la Kekewani, Matele, Chwale kutokana na njia yetu ilivyo mbaya. Tunamuomba sana. Mheshimiwa ilihangaika huku na kule mpaka ikamtafuta mwakilishi wa jimbo la Chambani kutaka kujua je anafahamu nini juu ya matengenezo, lakini pia tulitaka kujua je anafahamu kwamba wakati wa mvua wananchi wa vijiji vya Chwale, Matele na Kekewani gari zinakuwa vigumu kufika kwao kwa ajili ya kupata huduma. Asante sana ndugu mtangazaji, kwa kweli hilo nalifahamu, na mimi nafahamu kama barabara hii ya Ukutini, Matele, Chwale kuelekea kwa Popo ni ahadi ambayo ameiweka mheshimiwa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tokea 2010. Lakini niwaambie tu wananchi kwamba hili tunaliona, lakini kama tunavyojua kwamba mheshimiwa rais ana juhudi kubwa sana anazozifanya kwa kuondoshea wananchi matatizo mbalimbali, hususan kama matatizo haya ya barabara. Anajua kama wakati unapofika mzazi, ikinyesha mvua inakuwa ni shida, kwa sababu hubidi kuchukuliwa kwa kitanda. Tiliano wakati hule yeye alikuwa ni katibu wake. Kwa hivyo baada ya kumkumbusha, na yeye kweli alikiri kama hii barabara mheshimiwa rais aliiwekea ahadi. Kwa hivyo niwaambie tu wananchi wawe wastahimilivu, kwa sababu hizi barabara ziko nyingi, rais wetu ni msikivu, na hili pia nitaendelea tena kulikumbusha kwa viongozi wetu. Naibu waziri wa mawasiliano wakati hule yeye alikuwa ni katibu wake. Kwa hivyo baada ya kumkumbusha, na yeye kweli alikiri kama hii barabara mheshimiwa rais aliiwekea ahadi. Kwa hivyo niwaambie tu wananchi wawe wastahimilivu, kwa sababu hizi barabara ziko nyingi, rais wetu ni msikivu, na hili pia nitaendelea tena kulikumbusha kwa viongozi wetu wa juu, kwa sababu mkuu wetu wa wilaya ni mgeni, hakulijua hili kama lipo, na angalijua kama lipo basi tayari juzi tu angalimwambia mheshimiwa rais kama kuna ahadi ya Chambani, basi mheshimiwa rais tunaamini naye angalilisemea pale pale. Kwa hivyo naomba wananchi wa jimbo hili la Chambani wawe wastahimilivu, barabara hii itatengenezwa, lakini mambo ni mengi sana, na tujue kama mheshimiwa rais naye ni binadamu kama binadamu wengine, ana mambo mengi sana, mengine anayasahau, lakini hata mimi nasahau mpaka kula kutokana na juhudi hizi ninazozifanya kwa wananchi wetu. Kwa hivyo hili tutaendelea kumkumbusha, na kwa upeo wangu ninaouona, basi mheshimiwa rais akiona malalamiko haya ambayo kwa wanalalamikia wananchi, basi atawakumbusha viongozi wetu wa chini ili waje kuiangalia barabara.